Yes, aohanu abaraho barasara barazunza imifieko nzomomora buke buke walukwega. Yeah, walubona. Yeah, karibu ndugu mtazamaji. Hii ni Zabuja TV na mimi nikiwa kapisi boy aka Sambaza Upendo behind of camera akiwa ni George B na director Mr. Ndim. Tumetisha sana. Hivyo yani nikwambie tu kile kipindi cha race hauwezi ukakipata sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa kwenye Zabuja TV. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment page yetu hivyo yani au channel yetu ya Zabuja TV. Hivyo yani nakwambia leo mambo ni moto, mambo ni fire. Raundi nyingine kabisa mbio ndefu kutoka RMJ, BJ, Dar es Salaam hadi Paris. Wacha we, subscribe itahusika mwanangu. Na imani ndugu mtazamaji umeweza kuona, nikwambie tu kitu, katika uchumi wa Burundi migazi inahusika. Na sehemu ya migazi inayopatikana mingi sana ni mkoani Rumonge kama gisi ulivyoweza kuona. Hivyo yani, ah, tumetoka kwenye mguu pande twende kwenye mguu sawa. Na nimekuambia hii ni race kutoka RMJ, BJ, Dar es Salaam hadi Paris. Kuna nini mwanangu? Topic yenyewe kubwa zaidi ni kusikana na General Fizzo hapa. Ameweza kutupia kava yake. Ana show Paris tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu hapa. You know say hivyo yani. Na kukatokea caption nyingine kutoka Dar es Salaam kwa Harmonize kwenye show yake ambayo inaitwa Afro East Carnival. Akimpa mwaliko Big Fizzo aweze kuhusika kwenye tarehe ile ile tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu hapa. Ikaleta sintofahamu kwa mafansi na Zabuja TV, tukajiuliza SK Fizzo ataenda kwenye show gani? Hivyo yani tukahitaji kujua mengi kupitia washabiki wa Fizzo wenyewe na Zabuja TV, kitaka kujua kweli Fizzo atahusika kwenye show ipi, Paris au ataenda Dar es Salaam kwa Konde boy. Hebu tazama nani mwenzangu. Yani Dallas kabisa papa. Dallas kabisa, unasemaje mwanangu, umekaza? Yeah, fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, fresh tu. Okay, niko na mtu mwingine hapa, sijui anaitwa nani. Naitwa Romi. Anaitwa Romi mwanangu, mambo anasemaje? Fresh, baridi sana bro. Yeah, asante sana. Ah, niko na mwanangu pia hapa pembeni, sijui anaitwa nani. S-boy. S-boy, kama kawaida mzee. Kama kawaida. Nakuona. Ah, niko na mwingine hapa upanzi wangu wa kusoto, nini ametulia nini Kinyamwezi, sijui anaitwa nani. Adui Dele Ali. Okay, unasemaje mwana? Issues zinasemaje? Bomba sticky mzee. Haya, umetisha sana. Niko na mwingine hapa mwisho. Joshua. Okay, Joshua, habari zinasemaje mwana? Barida, fresh tu. Yaani umetisha sana. Mchanange ni kusema kwamba Big Fizzo aingie Paris au Big Fizzo aingie Bongo Dar es Salaam TZ kwa Harmonize. Unasemaje mwanangu? Wewe maoni yako ni yapi kusikana na issue hiyo? Ah, Fizzo tu akienda Bongo atafeli. Lazima atafeli sababu patakuwa masta wakubwa watakuwa wana perform pale. Mimi maoni yangu tu naona Fizzo asiendi Bongo. Afadhali kidogo akienda Paris. Sababu Bongo wapi? Okay, wewe ukubali Fizzo aende Bongo kwa kuwa Bongo kuna masta wakubwa, Fizzo anaweza akaangushwa akafeli. Kwani Fizzo mazee sio star mkubwa? Changanua kwanza hapo fresh. Sisi tunajua Fizzo Burundi ni star mkubwa sana. Hadi wa Bongo wanajua hili. Ni star mkubwa lakini sio mkubwa kivile. Kwa ubazi wako wewe. Ya. Yeah. Bora tu aende zake Paris sababu itakuwa ni show yake mwenyewe akifeli, amefeli kivyake. Kama Fizzo sio star mkubwa wa kupiga show Bongo na masta wengine wakubwa, Sati B inakuwaje hapo yeye? Yeso mdogo kwa Fizzo. Yes, Sati B amezoea stage sana, amezoea stage kabisa. Na kwa Bongo yeye anamuelewa sana sababu ashafanya ma media tour nini. Fresh. Lakini Fizzo sidhani kama pale anaweza. Na akiwa stage Fizzo ni mzee. Na ngoma zake tu ni za kutulia ya kizee, lakini Sati B anajua kuchangamsha stage. Yeah. Okay, kwa hiyo unasema Fizzo aende Paris. Kwa hiyo Paris Fizzo ndo anaiweza sana kuliko Bongo. Tuangalie ukubwa wa Paris na Bongo ukoje? Ah, sababu yeye Bongo nani Paris, akiwa Paris si show yake. Na kwa cover ambayo asha posti yeye akuonesha atakuwa na mastaa gani. Yani nikizana atakuwa, hata akiwa na mastaa naona atakuwa na mastaa wadogo wadogo sana.
yani chini yake kabisa. Hata akiharibisha pale ni show yake fresh tu. Lakini kwa bongo anaweza kaangushwa nini na mastaa kubwa? Ndio maoni yako wewe hayo. Ah, mimi sina neno. Tunaenda hapo basi wa pili. Wanasema aje? Fizzo in Paris au Fizzo in Dar es Salaam kule? Kiukweli mimi sina maneno mengi, lakini ni kivyangu mimi. Labda Paris. Ya, labda Paris. Bongo wa... Kwa nini Paris na isiwe bongo? Ah, bongo wa IHS at B anayeweza kumiliki nani hii stage. Ya. Fizzo sidhani kama anaweza kumiliki stage. Akiwa Paris Fizzo hawezi akamiliki stage kama gisi angekuwa bongo. Hapana sidhani. Na tukiachana tena bongo, hata akija hapa kwetu Rumonge tunavionaga mara nyingi. Kingi ni kingi. Ngoja kwanza, huko kwenye upande upi unazungumzia upinzani wa Sat B na Fizzo, ushabiki huo, au unazungumzia Fizzo katika show bora ya bongo na Paris? Ipi bora kwake ambayo inamfaa vizuri zaidi awasili na ingine agaili asitane kabisa? Aende Paris. Bongo asiende. Kwa nini asiende kabisa? Kwa sababu sasa hivi msanii ambao tunamjua anaweza kumiliki show vizuri akaburudisha watu ni Sat B. Kwa hiyo ndio maana hata ile chaguo hawajakosea. Ya. Yeah. Chagua Sat B na Fizzo aende bongo. Ndio. Big Fizzo ni msanii mkubwa Burundi. Lakini katika hii miaka tuko hemo, lazima kwa mashabiki uoneshe kazi. Kiukweli kazi zenyewe alizofanya katika hii miaka ndo zinazompa visa. Mona. Kwa hiyo sidhani kama hiyo visa ipo umoja wake wa kwenda bongo. Hajafanya kazi vizuri miaka. Amefanya tu kazi vizuri ya kwenda Paris. Hajafanya hata kazi vizuri ya kwenda Paris. Labda Paris siwezi kujua kuna watu wanaomsupport nini na nini, lakini kitu ambacho tunajua Tanzania ni nchi jirani. Tunaielewa. Naona jamaa kule ameguna, hajapata kazi, hakufanya kazi nzuri ya kumpeleka Paris. Sasa yeye shoka ipata vipi? Yeye alipata tu support na ni kama vile tu walimwalika Tanzania na kule ni kama hivyo hivyo. Ya, lakini yeye sababu anatafuta kiki. Anaweza hata kusema show ni yake lakini hajatia hata mtaji. Na inawezekana yona wewe mwenyewe unafahamu. Hiyo mimi sijui. Na mimi sijui. Tuna kwa raia hapa, sijui anasema aje mwana. Fresh tu. Fizzo in Paris au Fizzo in Bongo Dar es Salaam? Wewe maoni yako ni yapi? Fizzo twende Paris. Aende Paris. Kwa nini Paris na asiende Dar es Salaam? Aende Paris kwa sababu ile show alishaiandaa kabla ya show nyingine. Sasa ule ni mwaliko. Bongo ni mwaliko, afu Paris ile show naweza kuwa ni yake au basi ni mtu ambaye amemwandalia show. Naona. Sasa ashatoa tiketi, watu washanunua, agaite na show ya Paris aende bongo. Haiwezekani. Sasa tu ashaenda bongo, yaenda Paris, wote wanawakilisha Burundi vizuri. Okay. Fizzo show ambayo anayo Ufaransa ni yake principal. Alafu ukiangalia pembeni kwenda bongo ni kitu ambacho ameitwa, yani amealikwa ahudhurie kule. Yaani bongo anahudhuria kwa mwito ambao Harmonize amemwita. Yeah. Lakini kivyangu namshauri aende Ufaransa, maana ndipo pazuri zaidi kwake. Race ilianza kama cheche, sasa imekuwa ni moto, mambo ni fire, mambo ni moto. Hivyo yani, hayo yalikuwa ni maoni yao. Lakini Zabuja haikuishia hapo, iliendelea kupiga mbio zingine hadi tukakutana na mwana mtaani amesizi. OG naye alikuwa na yapi ya kuweza kuongea kusikana na Fizzo aende Paris au aende Dar es Salaam? Tazama hiyo. Fizzo mnawaza aende wapi kufanya show? Aende Paris ama aende bongo kwa Konde Boy? Da mzee, kuna mchanga na dhahabu. Yaani unamaanisha nini? Kuna mchanga na dhahabu. Fizzo show yake ya Paris ashaiposti. Inaitwa Live Big Fizzo Live in Paris. Ndio inakwenda kwa hilo jina. Lakini yeye Konde Boy mimi sijaona kaiposti. Mimi kama mshabiki wa Fizzo
siwezi kuchukulia miamia ya kwamba Fizzo anaweza kaenda Tanzania. Mana... E bana, ngoja kwanza nikukumbushe. Konde Boy amesha post show yake inaitwa Afro East Carnival. Big Fizzo mwenyewe kaposti show yake ya Paris inaitwa Big Fizzo Live in Paris. Kwa hiyo ni lazima awe Paris. Lakini kapewa mwaliko na Konde Boy tumeshaona. Ndio maana nikakwambia usilinganishe mchanga na dhahabu brazi. Kwa hiyo wanasema aje Fizzo aende wapi? Fizzo yuko Paris. Aende Paris. Fizzo yuko Paris na ashathibitisha mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kashathibitisha hilo. Mashabiki zake wote tunaelewa Big Fizzo atakuwa Paris. Okay. Kwa nini Fizzo aende Paris na aache kwenda Bongo Dar es Salaam kwa Konde Boy kusambaza upendo na wana wa East Africa wenzie? Brother, kuna vitu viwili tofauti. Kuna kitu cha mtu na kuna kitu cha watu. Mimi sidhani ya kwamba Big Fizzo anaweza kaacha show yake binafsi afu akaenda kufanya show ya mtu. Ni vitu haviwezekani. Alafu ya kwake ashaithibitishia mashabiki zake. Wanajua tarehe kadhaa, muda kadhaa Big Fizzo atakuwa Paris. Labda hizo lawama nimezisikia wanajisema sema wa Tanzania. Wa kwanza ni Juksi. Juksi nilisikia kwa laumu juzi jana na mlaumu wa Monize sijui. Kafanya vitu hajaongea na watu. Yaani ni hivyo. Wewe unataka kumaanisha kuwa Big Fizzo atapiga chini show ya Konde Boy hata usika? Hapo sasa siwezi kujua kwa sababu show haijatokea. Na Monize ni msanii tena mkubwa hapa East Africa. Ana uwezo wa kufanya chochote. Ana uwezo wa kumfanya Big Fizzo apige Paris na atoke Paris apige kwake. Maana kinachohitajika hapo ni gharama tu. Yeah. Unaona hisi Fizzo akienda kupiga Paris kipi kitamletea manufaa makubwa kati ya kupiga Paris au kwenda kutoa ushirikiano na Konde Boy Bongo Dar es Salaam kwa kuwa kutakuwa na mkusanyiko wa mastaa wengi? Brother, Big Fizzo kwenda Paris ni kutangaza mziki wetu wa Burundi. Ni kutangaza, maana hapo anautoa Afrika na upeleka Ulaya. Kwani akienda kule kwa mastaa wengine wa East Africa wakubwa wenzie anakuwa autangazi? Ah, anautangaza lakini ni tofauti wa kutoa na umu ndani ya Afrika. Hata yeye kiupande wake hata yeye hawezi kuacha hiyo show ya Paris ili afanye hiyo show ya Konde Boy ya Tanzania. Kwa hiyo OG Mwira anasema Fizzo lazima aende Paris. Ya, kimimi nakubaliana na Big Fizzo kwa sababu ya Paris ashaiposti. Hiyo ya Konde Boy imekaa wallpaper yake Konde Boy huko. Sisi hatujaiona kwa Big Fizzo. Maana ni show ya festival, alafu hiyo ya Big Fizzo huko ni show yake binafsi. Kwa hiyo uweze kaacha chako kwanza afu kafanya cha mwenzako. Yes sir, my number one Haikai. Haikai, then kutoka kwenye zero. Now I am still the hero. Piga kilometa nyingi azini toshi navyo focus. Miss Choki nazo stamina zamjeshi. You know what it is man. Umeweza kunipata niga. Hivyo yani zile mbio na imani zitakuwa zimeishia hapo? Hapana mwanangu. Ni kama vile tumeweka kituo, bado resi zinaendelea. Lakini nataka unaambie wewe ndugu mtazamaji, unaonaje Fizzo aende Paris au aende Dar es Salaam kwa Konde Boy? Pita na comment yako hapo, tutaisoma kwa uzuri kabisa. Pia usisahau kusubscribe, kulike. Comment muhimu sana. Hivyo yani, nikukumbushe tu hii ni Zabuja TV. Hivyo yani, na mimi nikiwa Kapise Boy aka Sambaza Upendo right now, behind of camera George B na director Mr. Ndim, tumetisha sana. Hala 5.